Kuongoza wana youth, na kwa hivyo wakati huu nitamuuliza aje pamoja na familia yake ili mimi niwajulishe kwenu, ili mnaposikia youth wanakuja msidhani wako peke yao, wanaendelea kufanya kazi. So ninaomba aje na familia yake waje, na ukimaliza, tukimaliza hivi wana youth watakuja wafanya presentation, si ndio? Haya, kwa sababu ya wakati nitakupatia kipaza sauti taje na utueleze wewe ni nani hata kama wengine wanakujua. Thank you mchungaji. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa nafasi hii hata kuwaona, na niseme Mungu ni mwema na amekuwa mwaminifu. It is a joy to serve and to be a part of Dhome. Lakini kabla sijaendelea, wacha nipatie madam awasalimie. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Nyawira Ireri Chege, kama mmevosikia. Na nimefurahi kuwa katika ikanisa na mbarikiwe sana. Amen. Makofi mazuri kwake. Tunashukuru Mungu. And you see, when you are supported by family, hata nikisifu na sifu unainua mikono kabisa, kwa sababu unajua familia iko. I have a larger family, najua wakati utafika mtawajua. I have an amazing family, wanapenda Mungu. I can say for free that I am a product of my mom's prayers. Mamu yitu o kiraga dai komine emwe idu yitu itoro kaigo ni mahoya rahoya na ni goda kugatha ngai tondu mahoya maingi mari ana hoya ngai ni athia achoketi o ria turathi tukonane rachokia. So those of us ambao tunaombea watoto wetu, tunaombea familia zetu, our fathers and our mothers, endeleeni maombi hayo yana nguvu. Nashukuru kwa sababu tumekuwa tulikuwa na Pastor David hapa ile wakati alikuwa. In fact, tulipata nafasi tukaongea, and he invited me ndio tukaanza. Wengi wenyu mnaniambianga, mnanionanga kwa mtandao. So hivyo ndio tulianza ile wanasemanga tubonge show, ile tunakuwa kwa Dhome YouTube. Ukiingia hapo, we have all those shows na zingine ambazo tunaendelea kufanya. Na hapo ndio nikaanza, na by that time tuko naendelea kwa youth service kuserve. Nimekuwa kwa evangelism, I thank God even wakati tuko navuka mwaka. By that time sikuwa na clue nitakuwa nafanya kazi pamoja nami. I remember tukuwa na kina Elder Kevathi na Mr. Nelson tukipanga the kesha ya kuruka mwaka, na Mungu akanisaidia tukafanya hiyo kazi ya kuruka mwaka. Na hiyo wakati wote sikujua Mungu anaandaa kitu. Mimi nilikuwa na serve tu, lakini wakati ukafika na ikakuwa tumeanza kuserve, na tunashukuru Mungu. Niseme upendo wenyu umekuwa mwingi, na naomba tuendelee hivyo. Nasi tutajitolea kabisa, the leadership wamejaribu kabisa. Reverend amekuwa hapo, whenever we call upon him, anajaribu vile anaweza, anatusupport, na tunashukuru. Tuombe, najua kuna kilio, ni kweli ama ni uongo, ya wana youth. Kwa sababu, we were saying that you can invest for your children, lakini sana nataka Mungu atusaidie, we invest in our children. Hiyo ni sawa. Ili Mungu, yes, atatubariki vizuri, lakini pia kwa hao watoto tukue ndani yao tumewainua. Na najua Mungu atatusaidia kwa neema yake tuongoze. Nashukuru sana, mbarikiwe. Asante sana. Tupigie Chege. Chege, Chege huwa ananiambia hata kama jina lake officially ni Martin Chege Jenga. Umesema hivyo kweli? Yes. Amesema hivyo? Martin Chege Jenga wajega nao. Na nyakesho anaongezaka hapo, akina ananiambia anaitwa Chege Chosen. Si mnamjua huko kwa katika Tubonge Show. So go subscribe. Lakini sasa wakati huu tunampatia hiyo nafasi kwa muda, kwa sababu mipangilio yetu ya kanisa inatukubalia tufanya hivyo, and we want to thank God. So na kuomba usimame hapa, na kwa sababu utakuwa ukiangalia watoto wetu, ninaomba elders wakuje hapa tukaribishe Chege on behalf of the church. Si ni sawa hiyo? Elders wakuje, tutakusalimia kisha tukuombe, kwa sababu tunataka ufanye kazi. So continue supporting the youth, na tufanye hivyo. Elders mtasimama mbele yake, msisimame nyuma yake, kwa sababu we are not consecrating him. So tunataka kukukaribisha. This is a hand of fellowship. Karibu sana katika utumishi, karibu sana katika utumishi. Unaona elders wote wako hapa, wanakuambia karibu sana katika utumishi. Even as you continue serving the Lord, even as you continue serving the Lord amongst the youth. So, elders wengine watakuja huku, nikuja hapa katikati, ili nimwambie apige magoti hivyo. Sawa, ndivyo. Haya.
Piga magoti hapa. We want to pray for you. Kanisa tusimame. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wako Martin Chege ambaye kwa muda huu umetupatia kama kanisa ili yaweze kusimamia katika department ya youth. Tunapo kuomba kwamba amepata nafasi hii, tunaomba zaidi umwezeshe. Kwa sababu sio tu kupata nafasi ila ni kuitikia mwito ambao ni mkuu kuliko mwito ambao ni wa hapa duniani. Bila wewe hawezi. Bila wewe hata simama. Lakini ukimshikilia kwa mkono wako, ataweza kufanya hii kazi na zaidi, ataielekeza from glory to glory, from strength to strength. Mpatie kukubalika. Grant him favor and acceptability. Hebu mpe hekma katika fikra zake na ujasiri unaotoka kwako, ili anapofanya hii kazi, aifanye kwa njia ambayo italeta utukufu kwako. Kuwa naye katika mambo yote, hata mke wake tunamuombea. Tunaomba kwamba umsaidie wakiwa pamoja, wameungana, wakafanya hii kazi, na zaidi hata mibaraka yako ikawafikia katika mambo yote. Kuwa nao kwa yote, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. So Chege simama, we welcome you. Sasa fanya kazi ya Bwana even as you continue at the other levels. Amen. Elders, you can have a seat. Sasa nyinyi mtabaki hapo. Nitaambia wana youth wakuje. Unataka tufanye presentation kwanza ama wana youth wote? Youth kujeni.